Toa taarifa hiyo. Na shughuli za usafiri zimetatizika katika barabara ya Chwele Kandui baada ya wakazi wa soko la Mayanja eneo bunge la Kandui kuandamana wakilalamikia utovu wa usalama. Wakiongozwa na Calistus Wafula, mmoja wa wafanyabiashara, wamesema kuwa kwa muda wamekuwa wakihangaishwa na maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakikusanya kodi ya usalama kinyume cha sheria. Haya yanajiri baada ya mmiliki mmoja wa eneo la burudani kuuawa hapo jana na watu wasiojulikana na kusindiliwa kwenye choo. Wametaka idara husika kuingilia kati na kuhakikisha kuwa inspekta wa polisi wa kituo cha Mayanja Vitungu amehamishwa haraka iwezekanavyo. Ngora. Watu wa Mayanja wamechoka na inspekta wa hapa Mayanja, anaitwa Benjamin. Benjamin huyo inspekta alifanya koti hapa Bungoma, hapa Mayanja standa. Yeye mwenyewe ndio magistrate, yeye mwenyewe ndio charge, yeye mwenyewe ndio prosecutor. Akishika mtu yote hapa Mayanja anafungia hapa ndani, anataka pesa anataka. Akishika mtoto hata mama mboga anamwambia anataka shilingi 5000. Akishika mtu wa boda boda anataka shilingi 5000. Anakuja kwa paa, anashika watu wenye anakuja pombe kwa paa, anawaambia watoe pesa. Sasa watu wameanza, tumesema Benjamin Masti. Benjamin Masti. Naambia MP wetu wa Kandui. John Makali, tafadhali wakili. Tembea Mayanja. Ona shida watu wa Mayanja wanapitia. Naambia gavana wetu apite Mayanja kone shida nyoto wa Mayanja wanapitia. Tuko na huyo inspector anateza watu sana. Alikuja kutafuta pesa Mayanja. Sisi watu wa Mayanja tunafanya nini? Tumechoka. Tumesema leo lazima atoke hapa. Acha kutumiwa. Vijana tuna kazi. Ukiweka kitu kidogo hapa anakuja kushika. Ukiweka kama pool ndio huyo amekuja kuchukua. Nianze kuiba ama nifanye nini? Sitatafuta kitu yote. Ufanye nini? Uje mama tuchosha sana. Akishika kitu kama pool anakuambia anataka 10000. Ya kazi gani? Kile kitu hiyo ni magistrate, yeye ni prosecutor, yeye ni inspector. Tujue alisomea nini? Ametuchosha hii Mayanja. Alafu hali ya usalama ni mbaya sana. Watu wanaua. Jana mzee ameuliwa akatupwa ndani ya choo. Ajui hiyo. Yeye anajua watu. Huyo mzee amekufa, kazi yake ni kuchukua hongo. Nenda alikuwa mwisho. Nenda alikuwa mwisho kuchukua hongo kwa hiyo ba. Na huyo mzee akakufa. Atatuambia alikufa namna gani? Nafaa tuelezee. Mtazamaji, ofisi ya katibu mkuu